Tukifanya hivyo kila siku, tutawafanya watu wote ambao wanakuja kutusikiliza waje wapate kitu, kwa sababu ikumbukwe kwamba sisi tukija tukizungumza hapa tunawafariji watu wengi sana. Kuna watu ni majeruhi, wanaishi na risasi, watu kadhaa nimekutana nao. Kuna watu wamepoteza ndugu zao, hawajapata bahati ya kuwazika. Kuna watu wengine ndugu zao wametekwa. Kwa hiyo wakija kama hapa, wakiona kuna Watanzania wanakesha masaa yote wanawapigania watu ambao wamekutwa na changamoto na kuitaka Tanzania mpya, wanapata faraja. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tujue tunapigania nini kwa wakati gani, na kusoma tunapambana na watu wa aina gani, na tuwe tuna watu ambao wanatupatia taswira kimataifa, ndani ya nchi, na watu wanataka nini, na tuwe tuko sensitive na watu ambao hawatutakii mema. Hilo ni jambo la msingi sana kulifanya. Lakini pia ni kuwafariji ndugu zetu ambao wamepatwa. Sisi tunaamini katika harakati za mapambano, hatuwezi tukamwacha mtu njiani, hata kama tutangazi wakati wote. Lakini wale ndugu zetu ambao wako magereza mpaka sasa, inapofika weekend kama Jumamosi na Jumapili, lazima kuna watu, kama sio vijana basi unamtuma shangazi yako au mjomba wako, nenda gereza fulani. Kuna ndugu zetu, mkawape moyo, kwa sababu hatuwezi kumwacha mtu njiani. Wale watu ambao wanaenda mahakamani, tujue tarehe za kesi za ndugu zetu ni lini, tufarijiane. Huku tunapambana, tunasonga mbele, lakini wale ndugu zetu wa nyuma tunawafariji. Kama kuna mtu yuko gerezani ameacha mtoto nje, tumhudumie mtoto wake au mke wake na familia yake, ili tuzipe familia faraja kwamba sisi hatuachani njiani. Mwenzetu akipata changamoto tunamshika mkono, huko tunasonga mbele. Jambo la pili la msingi kabisa, tusikate tamaa. Haijalishi tumepitia mangapi, tumeona mangapi, tusonge mbele, tufocus. Sisi hatukuandamana ili ndugu zetu wauawe. Tuliandamana ili kuipata Tanzania mpya, tupate katiba mpya, ndugu zetu wanaotekwa, utekaji ukomeshwe, tupate tume huru ya uchaguzi, tupate mahakama huru, tupate nchi ambayo tunaitaka. Hizo ndio zilikuwa sababu za msingi za kuandamana mwanzo na sasa, na mpaka pale ambapo lengo letu litakamilika. Tunaandamana ili tuweze kuiandaa Tanzania mpya ya kesho, Tanzania ambayo kila Mtanzania atakuwa yupo huru kuishi kwenye nchi yake. Kila kijana atakayemaliza elimu ya chuo kikuu atapata ajira kama ambavyo watu wengine wanapata fursa. Sasa hivi Tanzania wazee wastaafu ndio wanaajiliwa kwenye serikali, vijana wako mtaani wanalandalanda. Kwa hiyo yale mahitaji yetu ya msingi, tukipata katiba mpya, ndio tiba ya matatizo yote ya Tanzania. Ukienda kwa mfano nchi ya jirani kama hapo Kenya tu, Kenya rais anatoa amri leo, kesho mahakama inapinga. Lakini Tanzania rais ni kama Mungu mtu, akitoa amri basi hiyo ni amri mpaka kwenye serikali ya kijiji itatekelezwa. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Misimamo ya vyama, misimamo ya dini, misimamo ya makundi ya watu wasiokuwa na vyama, misimamo ya watu wote wa Tanzania wote umekuwa ni msimamo mmoja tu wa kutaka katiba mpya ambayo italinda nchi yetu ya Tanzania. Lakini cha msingi, tusikubali kugombanishwa. Hatuko hapa, hampo hapa kwenye live kwa sababu ya Mwaipaya, hampo hapa kwa sababu ya Sama, hampo hapa kwa sababu ya Abili, hampo hapa kwa sababu ya mtu yoyote ule. Mpo hapa kwa sababu ya Tanzania. Tuipiganie nchi yetu ya Tanzania. Hatumpiganii mtu yoyote, tunaipigania Tanzania. Tusikubali kuingia kwenye mkenge wa kugombana wenyewe kwa wenyewe. Tusikubali kuingia kwenye huo mkenge, hatutafika. Mwaipaya leo hii napanda hapa, ninaunga mkono mabadiliko katika nchi yangu. Kesho nikikengeuka, achaneni na mimi. Mnadai katiba mpya, mnaipigania Tanzania yenu. Hamumpiganii mtu, lazima mjue kufocus, mjue mnapigania nini. Mtu yoyote akienda kinyume na nyie songeni mbele, nendeni na malengo yenu ambayo mmekubaliana tangu mwanzo. Mmefanya tarehe 29, tarehe 9 mpaka sasa tumefanya hiyo kazi njema kabisa. Tusikubali kugawanywa, tusikubali kutengana, tusikubali kila mmoja akasafiri njia yake. Hatuwezi tukafanikiwa. Mapambano yoyote, vita yoyote tunashinda tukiwa wamoja. Mtu akisumbua, tutapambana mtaani, tutagombana mtaani, ugomvi wetu utaishia mtaani. Tukija hapa tutakuja na lengo moja. Wote kwa sababu mtu akikengeuka atajulikana kama huyu amekengeuka. Tusonge mbele, tuipiganie nchi yetu ambayo tunaitaka. Tunapambania katiba mpya, tunaipambania Tanzania. Kwa hiyo mtu yoyote akienda kinyume na malengo yetu ya msingi, kwa sababu malengo yanajulikana. Malengo ni kupigania katiba mpya na Tanzania ambayo tunaitaka sisi wa Tanzania. Kwa hiyo ukiona mtu ameenda kinyume na hapo, tusonge mbele, tumwache njiani, atakuja kutunga mkono mbele ya safari. Hilo liwe
jambo la msingi kabisa. Lakini la kwanza ni maelewano, tunataka nini kwa wakati gani, tutumie kauli gani, twende uelekeo gani. Kwa sababu ilikuwa mwanzo kabisa ni kuwakumbusha katika historia, wakati namalizia mwanzo, wakati tunaanzisha mijadala hapa Clubhouse, haikuwa kazi rahisi. Watu wanajua tulikuwa tuna Clubhouse, yani tulikuwa mimi nikifungua hapa live ya siasa, watu walikuwa wanashangaa. Unakuta watu hapo huko sijui tap tap upate sijui ni tuma gift sijui 20 ni kuonyeshe paja sijui namna gani vipi. Watu walikuwa hawaji kwenye live za siasa. Hatukuachia njia, tulikutana na watu walitusema sana vibaya, watu walikuja wakapanda, mnapoteza muda, ndio maana mpati watu. Sijui watu walikuwa wanachezesha live za kupata sijui double tap upate marafiki sijui namna gani vipi. Leo hii live zinazopigania haki hapa TikTok ndio live ambazo zinapata watu wengi zaidi. Haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba sasa hivi Watanzania wanatufuatilia, wanatuheshimu, tunafanya kazi kubwa sana. Na tukiwa hapa sio kila mtu ujiangalie wewe. Ukipanda hapa juu basi uzungumze unachokitaka wewe. Jua kuna watu wanasikiliza. Watu ukipata watu 400, watu 500, sio watu wachache. Humo kuna wazee, kuna vijana, kuna wakina mama, kuna viongozi wa serikali wako hapa wanasikiliza. Kwa hiyo cha msingi ukipanda hapa zungumza maneno ambayo yataisaidia nchi yako, na ujue kabisa unaandika historia ya kuipigania nchi yako ya Tanzania. Kwa hiyo msikate tamaa, msirudi nyuma, msifadhaike, mnafanya kazi nzuri sana, hampotezi muda, lakini msikubali kuingia kwenye mkenge wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Wanaweza wakagawa, wakaleta hapa mtu muhimu, mkamwamini, hamjui ametokea wapi, akaenda na upepo wenu, mwisho wa siku akawaangusha chini, mkapoteza focus. Nyinyi angalieni malengo yenu. Hata Mwaipaya leo anakuja hapa kila siku anachangia vizuri, kesho kutwa akija hapa kuleta wazo la kuungana na serikali, tia block, songeni mbele, kwa sababu malengo yetu sisi ni kutaka Tanzania mpya ambayo itamnufaisha kila mtu, awe na chama cha siasa, asiwe na chama cha siasa, awe kijana, awe mzee, aweze kunufaika na nchi yake ya Tanzania. Kwa hiyo ya kwangu nikasema kwanza nije hapa niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Baada ya hapo tuko pamoja kwa kila jema ambayo inaitakia nchi yetu ya Tanzania, tutawaunga mkono. Na mkienda kinyume, kubalini watu wa kuwashauri. Lazima watu wawashauri kwa heri kwa ajili ya kusonga mbele. Hatuwezi kutuana kwenye malengo, lakini tutashauri, bwana, hapa sio, hii njia ni ngumu, itakuwa ni ngumu kupita, tupite njia hii hapa. Lazima tuelewane na tupewane fursa ya kusikiliza watu na maoni ya watu wengine, na tuchambue na tuna kila namna ya kutafuta watu ambao wanaweza kutusaidia. Bwana, leo tumtafute Mwabukusi, ni mtaalamu mzuri wa sheria kutoka chama cha wanasheria TLS, aje hapa atupatie elimu ya kitu fulani. Atakuja, atatoa elimu nzuri, watu watakuwa na uelewa, unapigania kitu ambacho unakijua, tunasonga mbele. Kwa hiyo niwatakia kila laheri. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kuacha kazi zako na kuja kufungua live kushinda hapa sio kazi ndogo. Lazima tuheshimu. Naam. Jacqueline, naomba nikukatishe. Tulisema maandamano yetu hayana kikomo. Kwa hiyo hakuna maandamano ambayo ni ya tarehe 25. Sisi tumepanga ni maandamano yetu endelevu mpaka hiyo 25, labda tutaseme 25 litakuwa kikomo. Ila sio kwamba tuseme kwamba tumestopisha mpaka tarehe 25, hapana. Yeah, naomba weke sawa kwenye hapo kwamba maandamano hapa tuko kwenye maandamano, tunaandamana. Kwa hiyo ina maana muda wote na wasaa wote, yani kinaweza kawaka chochote. Kwa hiyo wasisani kwamba ndio tumehitimisha, hatujahitimisha. Huu tuko ndani ya kipindi cha maandamano ambacho tunakipangia. Okay, Okay, of course nimewasikiliza na lazima muwe mna demand zenu. Kama tunatoa siku, lazima mkubaliane, muwe mna masuala ya msingi. Masuala ya msingi yanajulikana na kile ambacho kimetokea tarehe 29. Lakini ukisoma lazima mnavyoandamana muwe mna historia ya maandamano ambayo yalileta mapinduzi ya kisera na kinchi. Ukiongelea Kenya waliandamana kama ambavyo waliandamana Tanzania 2007. Kwa hiyo 2007 Wakenya walivyoandamana walikufa Wakenya zaidi ya 1500. Lakini Wakenya 1500 walivyokufa 2007, Kenya ndio ilibadilika. Walikubali kuleta katiba mpya, uongozi uliokuwepo madarakani ukaondolewa,
ukaja uongozi ambao unaheshimu sheria mpaka sasa hivi Wakenya wamefika pale walipo. Haikuwa kazi rahisi, lakini walikuwa na mambo yao ya msingi ambayo kila mtu akizungumza anayajua, sio kuunga mkono kwa sababu kila mtu anaweza kaunga mkono kitu chenu kwa sababu ni kitu cha Gen Z, ni kitu cha mzuka ambacho kimesaidia maeneo mengi. Kwa hiyo lazima mwe mna command zenu kwa serikali kabla ya tarehe ambayo itapangwa iwe endelevu, au kama ni tarehe gani ambayo mmepanga, lazima mtoe msimamo wenu. Mnataka 1, 2, 3 kile ambacho mwanzo, na hayo maelezo kila mtu anayafahamu na yameandikwa hata kwenye comment hapo. Baada ya muda mnaweza mkao mna comment, kila mtu anajua ndani ya siku 3 mmedemand nini. Isipofanikiwa hizo siku 3, watu wanaenda tena barabarani, tunarudi tena hapa mpaka ambavyo serikali huwa inasikiliza. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri kwa nchi yenu, na kila njia ambayo mmechagua mnaweza mkaifanyia kazi kama ambavyo mmehisi inaweza ikawafikisha pale ambapo mnataka kufika, kwa sababu mijadala imeanza muda mrefu. Nimesikiliza, nimeingia mjadala wa kwanza kule, nimesikiliza, nimekuja hapa pia nikakaa hapo chini nimesikiliza kwa muda fulani, ndio maana nikaomba kupanda at least na mimi nitoe mawazo yangu. Lakini cha msingi wakati tunasonga mbele, basi kila mtu anapaswa kuwa makini, lakini msiache kuwa engage baadhi ya watu ambao nimesema mnaweza mkawafuata, ambao mnahisi kabisa wanapigania haki katika taifa. Mnapaswa licha ya mapambano ambayo mnaendesha, lakini pia mnapaswa kushauriana na namna gani njema ya kufanikisha malengo yenu, kwa sababu malengo lazima yatimie. Wakati mnaendelea hivyo, chukueni tahadhari. Sio kila mtu anakufuata inbox. Inawezekana mimi Mwaipaja nikaja hapa najifanya mwema sana kuzungumza, nikakufuata inbox, nikapanga kukutana na wewe, nikakutana, nikakuzuru. Kwa hiyo kweni makini jinsi ambavyo mnaishi, kweni makini kadi ambavyo mnakuwa mnawasiliana na watu. Msiamini kila mtu anayekuja anapanda hapa juu anazungumza. Kweni makini kweli kweli, tunahitajiana katika haya mapambano. Kwa sio kila mtu anakuja kuzungumza. Inawezekana mtu akawa ni mwenzenu, mnakesha naye, lakini mwisho wa siku akawa akachomesha baadhi ya watu. Haina haja ya kukutana, tukutanishwe na mijadala hii. Tutakutana barabarani, mtu mwema mtakutana naye barabarani. Kwenye mjadala hapa tujadili, tumalizane hapa, baada ya hapo tusonge mbele. Kama mtu anataka tukutane, tutakutana siku ya tukio. Kwa hiyo cha msingi kuweni makini, usimwamini kila mtu, usimwamini Mwaipaja sana hivyo, lakini amini maneno yake. Ukimsikiliza anaweza kukufuata inbox, bwana tukutane sehemu fulani, au wahuni wasenge, au lazima tukimaliza kuwasema lazima tukutane tunywe bia 2 3. Msiaminiane kiasi hicho. Kwa sasa hivi tufocus, tusonge mbele, tutakutana barabarani tukipigania haki yetu ya msingi ya Tanzania. Ya kwangu ni hayo tu. Mwenyezi Mungu awabariki. Sina ushauri mwingine kwa sasa. Nipo hapa, nitaendelea kuwasikiliza kwa kina. Kadri ambavyo nitapata nafasi ya kuzungumza nitazungumza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante sana kaka Toa. Nashukuru sana.